kuketi hapa nione kweli kama huyu Savula atasimama hapa atokane na hivyo rais. Sitishi na mtu yote. Sitishi na mtu yote. Na mimi ni mtoto wa pastor na nitanena ukweli, ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Tutakaa kwa recruitment center kuangalia kuchunguza kila mtoto. Tukijua huyu ni wanurambi apewe kula tumuni. Tia gas ndio itatembea hapa. Tia gas itatembea hapa. Criminalization. Kwa hiyo tumula all of you. Oh yes. What a job. What a job. Tutakubali hiyo maneno hapa. Saizi we trust banks than we trust Cleo. We are telling you, you are a young man when you just saw mambo ya finance, wachana mambo ya mnias tafadhali. Alafu unakuja kuuliza maswali mengine ya kiuchinga kule parliament. Sisi tumesema oh. Asante. Asante. Wacha nimalize. Ina maliza, nimetishiwa lakini sitatishika. Na mimi nataka niambie Cleo, wewe si mtu wa Mumias, wewe achana baba wa Mumias kuanzia leo. Leo manyere olumwa olumwito kulutu kwa nye no aba mama oba fungu de chibungu wita enyo mafungu de chibungu wita wakupa abandu watekura ikese yeo ndrena nyanga indi bakaru oba apa kirushi ola andola nendi indi wabara mche indi mchimbiro ta engelo kwezi mche timbiro wakwa hosa isi yo mundi wakwa hosa eyo hapa ni wangalan na hapa lazima tuheshimike. Umeshatoa nguo. Watu wanaanza kuimba na kupiga kengele. Mheshimiwa Msalia, hii kitu yako paka tukate. Paka usimame kwa debe. Ama mimi naongea vibaya kweli? Wangapi wanaunga mkono hiyo? According to me, I know Reg is still on. Reg is going on. And if this thing can touch Raila Muringa, we are going to, this country should be disbanded and everybody should go home. Kweli una maana gani? Una maana wewe. Ni binadamu ya mavi ya kuku.